Kazi moja mzuri ni kufukuza Ababu na Mwamba kwa hiyo kiti. Ababu na Mwamba, wewe tunakujua. Wewe hatutaki uendelee na hiyo kiti kwa sababu sisi kama vijana utatunyang'anya wanawake wote wa Kenya. Nikikatia tu msichana mzuri Ababu na Mwamba kiona, hiyo atachukua kwa sababu sasa yeye ni minister. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba Ababu na Mwamba ndio mtu mwenye hata akifukuzwa hapo, mimi sina shida na mtu mwenye ana bibi. Mtu mwenye ana bibi ni mwenye akikufa anadungwa miba kwa matako. Kwa hivyo Ababu na Mwamba hata akifukuzwa kwa hiyo kiti, mimi hakuna shida yote yeye niko nayo. Point number 2 kwa Pastor Ezekiel. Nimeshukuru sana kwa Mr. William Samoei Ruto kupea Ezekiel, kufungulia Ezekiel kanisa yake. Kwa sababu Ezekiel, kanisa Ezekiel peke yake ndio ile kanisa ambayo inaweza convince mtu hapa duniani aingie kwa mambo ya maombi. Mimi hata roho yangu ilishakufa na maombi. Kwa sababu mapasta wenye tuko nao siku hizi ni mapasta wenye hawajielewi. Mapasta wote wenye tuko nao ni hawajielewi. Unapata mapasta wamechukulia shetani ni kama shetani ni ndugu yao. Unapata pasta amechukua shetani kama shetani kitu kingine kidogo sana. Ati unapata ati Mluya. Pasta ukipata pasta Mluya ati akiomba akitaka kufukuza shetani, anafukuza shetani ati rishwa. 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 Anafikiria shetani ni kitu kidogo sana yenye inafukuzwa hivyo. My friend, nataka nifundishe mapasta wa Kenya na mapasta wa nini dunia mzima. Ya kwamba hii dunia shetani ndio mtu ambaye anafikianga Mungu hivi, wanaongea face to face. Wakati Mungu alikuwa kwa room na watu wake, alistukia tu shetani amefika na anamuongelesha. Wakati alikuwa anaenda kutumbua Ayubu, akamwambia ati mimi nataka kuenda kuangaiza Ayubu. Mungu alimwambia nini? Mungu alimwambia ati wewe enda tu umsumbue, lakini roho yake ndio niwaachie. Si inamaanisha shetani na Mungu ni watu ambao wanaonana face to face? Alafu mtu kama huyo, mtu dangerous hivyo, unapata mloya anafukuza ati riswa, riswa, riswa. Shetani hawezi enda kwa sababu shetani anaona Mungu. Hebu niambie pasta mwenye mwai fikia Mungu akaona Mungu na macho kama si Ezekiel peke yake. Unapata wakati Yesu God the Son, wakati Yesu alikuwa amefunga dry casting 40 days, alistukia hapo mahali amefunga, alistukia shetani amefika na anamwambia, kama wewe ni mwana wa Yesu, mwana wa Mungu, badilisha mawe ikuwe mkate. Si inamaanisha shetani anaona Yesu na macho? Kuna pasta mwenye moyo anaona Yesu na macho? Hala, unapata pasta akitaka kuombea ati anakanyaga shetani na mguu, ati riswa, riswa. Shetani si kitu kidogo ya kufukuza hivyo. Pasta mmoja peke yake ndiye ako na nguvu ya kufukuza shetani ni Pasta Ezekiel. Pasta Ezekiel ni mtu ambaye hata kikuombea enyewe, hata wewe ukitoka hapo, unatoka hapo ukiwa na nini, ukiwa na nyota. Unapata wasichana wa Kenya, nyinyi pia mmepoteza network. Unapata pasta mademu wa Kenya sahii akisikia Pasta Ezekiel ako Jakaranda, dem anapanda gari kutoka Busia anakuja Jakaranda kutafuta nyota ya Bwana. Pasta Ezekiel pia asamsoma psychology yake, anamwambia wewe ukimaliza, nikimaliza kuombea, nunua kitamba ya 100 kwangu. Ukitoka hapa, kijana wowote mwenye utakutana nayo, mwenye atakuongelesha wa kwanza, huyo ndio Bwana mwenye Mungu amekupea. Sasa mimi kama Ken nikikuongelesha wa kwanza ukitoka kwa Ezekiel, mimi ni Mungu amekupea kweli? Mimi nataka nichanue wa Kenya. Ule mtu ambaye anakukatia, huyo ndio Mungu amekuletea. Kwa sababu hii Biblia tunasoma ninasema ati wakati umeheshimu mwanaume, umeheshimu Mungu. Kwa sababu kijana mwanaume ameumbwa in image of God. Kwa hivyo fundisheni wa Kenya au wasichana wetu wawache kuharibu fea na pesa mingi kwenda kutafuta nyota kwa Pastor Ezekiel. Nyota yao iko hapa. Mimi ndio nyota, mimi ndio sijaoa, na mimi ndio Mungu. Kitu ya pili nikimalizia, mambo ya recruitment sahi wanajeshi KDF wanachukuliwa. Na mimi naambia William Samoei Ruto ya kwamba wakati unataka kuchukua wanajeshi, kuja Jakaranda, wachana na Kenya ingine, kuja tu Jakaranda. Jakaranda kuna aina ya wanajeshi wote.
Hapa Jakaranda ukitaka kurecruit wanajeshi, ule kijana mwenye alipiga polisi na mawe mpaka polisi akatoroka mbio, huyo ni Kenya Army. Ule kijana mwenye alipiga lori ya maji na mawe, huyo ni Navy hapa Jakaranda. Na ule mtu ambaye alipiga ndege na mawe, huyo ni Air Force. Sijui mna recruit nini huko, mtu mwenye ujui kazi yake. Na sisi wenye tuko wasafi kwa hiyo kazi tuko hapa Jakaranda. Hapa Jakaranda mimi sikupiga ndege. Mimi nilipiga askari akatoroka. Kwa hivyo mimi ni Kenya Army. Mimi nimepass mtihani. Mimi nangoja tu calling letter. Kitu ya pili. Huyu mwenye anaongea hapa, yeye alipiga ndege na mawe. Huyu mtu ni Air Force. Jake amepita. Huyu mwingine huyu, yeye alipiga lori ya maji na mawe. Huyo ni Kenya Navy, apelekwe Mombasa. Kwa hivyo mimi naambia Mr. William Samoei Ruto, hakuna haja ya kuharibu pesa. Hatunachukua watu wengine huko nyumbani, hatunachukua kijana sijui wa nani, kijana wetangula unapeleka kwa jeshi. Huyo ni kijana mwenye Al-Shabaab ataua. Kuja Jakaranda, kama Jakaranda wanapiganga askari na mawe na wanaua. Ukimuonyesha mtu wa Jakaranda, ukimtrain tu kidogo kurusha tu panga, wachana na mambo ya bunduki. Bunduki inakupeleka hasara. Nifundishe tu kupiga panga, alafu nionyeshe Al-Shabaab ndio huyu. Uone maneno venye itafanyika hapo. Kwa hivyo wacha kuharibu pesa mingi kuandika wanajeshi. Kitu ya pili nikitaka kumalizia. Waluhya wote wafukuzwe kwa serikali. Kwa sababu gani? Banena ngumu. Kwa sababu gani? Saa hii wanatudanganya sisi kama Waluhya, hati tumepewa 20% kwa serikali. 20% na serikali, ofisi ya Mdavadi yenye tumepewa, hata haina kiti. Ofisi yenye hata haina kiti. Hati unapata, Mdavadi anaenda kwa ofisi yake, anasimama hapo anaangalia kwa dirisha venye gari zinaingia, venye zinaingia railways, anaangalia venye Waluhya wanatoka nyumbani na kuku wakiingia country bus. Ati hiyo saa tumegawa serikali 20%. Mimi naambia William Samoei Ruto, fukuza Waluhya wote kwa serikali, Wakenya wote watoshane, Waluhya na Wajaluo watoshane. Asanteni. Bwana ne Odimorio. Insami uwe.